Asa. Hii 10 ndio ya kwenda kuongeza kwa moto. Kwa moto. Karibuni. Asante sana. Very good. Very good. Karibu kwa Kirembe. Very good. We wanaitwa Waihura. Waihura habari? Nzuri sana. Very good. Yes, thank you. Sana sana. Your Excellency. Naitwa Jenga. Jenga. Yes. Uko salama? Nashukuru. Very good. Very thank good. You, thank you sir. Asante sana. Modo wanyoyo. Kwa kada. Eh? Na hao niko bahura hanini. Aongea na watu ya mlima. Yes. Muulize maswali yote atajibu. Yes. Haya. Thank you sir. Thank you sir. Ehe. Yes, Njenga. Salama sana. Na Waihura. Nzuri sana. Very good. Yes. Nashukuru sana. Uh-huh. Na ni karibu sana mwerole wito waine waombothe.